Sasa panga laini kula chakula, uchukua chakula, njoo kwa tendi. Njoo kwa tendi ama uchukue kiti. Mahali popote ukae. Wale wa huku, wapishi wetu wamejipanga vizuri. Hakuna utaratibu mwingine, wana utaratibu wao wenyewe. Cha muhimu kwamba usiende nyumbani bila kula chakula. So, kwa majina naitwa Isaac Musau, imekuwa sio MCA of the day bali nilikuwa ni MC wa siku ya leo. Kwa hivyo naitwa Isaac Musau, nenda YouTube, nenda Facebook, nenda WhatsApp, WhatsApp status, Facebook, kila mahali yani. Mimi naitwa Isaac Musau na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Asanteni kwa siku ya leo. Mimi amali hapa siendi kupoteza muda mwingi. Mimi nashukuru sana kwa umbali huu tumefika katika siku ya leo ya Esther na Anton. Imekuwa nzuri, nashukuru sana. MCA wewe ni wa maneno mengi, lakini anaweza kuongea mengine ikawa imekukwaza, imekuudhi. Kabla sijaondoka tu naomba msamaha, hata kama umeshika biriani mkononi, unisamehe. Kwa leo niende nyumbani nikiwa sijabebwa na mtu moyoni. Na ukinibeba mimi mzito utaumia sana. So, Bwana wabariki sana. God bless you. Naenda kuita Pastor kama Reverend aje kumalizia kwa maombi. Anaitwa Reverend Ken. Ndiye anakuja. Basi Pastor wetu hapo hapa, huyo ametoka kidogo lakini Pastor ako hapa ndiye atamalizia kwa maombi. God bless you. Subscribe hapo kwa channel YouTube Isaac Musau. God bless you. Shalom hor. I am done.